Na mtazamaji, karibu katika awamu nyingine ya kipindi cha Inuliwa. Natumai kwamba unazidi kubarikiwa. Wengi mnazungumza pale kwenye kurasa za Facebook, na tunashukuru sana kwa sababu ya kauli zenu, kwa sababu ya kusema mnabarikiwa. Ni kwa mara ya kwanza zaidi tena mtazamaji, leo ninashinda naye kwenye kipindi hapa. Tunakaa naye Pastor Timothy Kitui, umesikia ushuhuda wake. Kama umekubariki, tuambie tu pale kwenye kurasa za Facebook na pia kwenye njia ya SMS kama umebarikiwa. Na pia wewe uko pale, labda uko na ushuhuda ambao ungependa kushiriki nasi. Basi tuchapia simu na tuandikia pale kwenye Facebook au unatuandikia pale kwenye SMS, alafu tutafuatilia tuone, tukupe nafasi pia utie watu moyo. Unajua ushuhuda, Biblia inasema aliye na mwana hakosi ushuhuda. Kwa hivyo wewe ukiwa na huyo Yesu Kristo, natumai kwamba haukosi ushuhuda wa kutoa. Na tunaangazia leo katika mazungumzo yetu hapa, hilo tunaangazia when God speak, wakati Mungu anazungumza yuko. Yes. Yeah. Pastor Timothy, leo tuko tunaangazia when God speak. Mtazamaji, umesikia ushuhuda wake Pastor Timothy. Lakini tutakatuangazia kidogo maisha yake ya wokovu. Unajua watu wengi wamesikia ukitoa hizo story na ukisema ukuu wa Mungu katika yote. Lakini tuangazie wokovu wako kidogo. Umeokoka mwaka gani? And try angazie leo when God speak. Has God ever spoken to you? Licha ya changamoto zote hizi za maisha, mimi nilipelekwa shule ya Jumapili. Yes. Nilipelekwa Sunday school. Na niliokoka nikiwa either class 4 ama class 5. Kwa conference fulani ilikuwa Milimani Mount Elgon, mahali panaitwa Teldet. Sijui Teldet ama Deltet. Tegemea na lafudhi yako. Teldet. Huko vipi kwa sababu Deltet? One of the two. Huko Teldet. Huko nikaokoka. Yes. Na nimekuwa katika wokovu nikiwa form 1 nilikuwa naitwa pastor. Maana nilikuwa Christian Union chairperson. Watu wakaanza kuona hiyo. Form 1. Nikaitwa pastor. Wow. Sasa nikawa nimelelewa hivyo. Na wakati Mungu ananena, Mungu amenena. Kabla ninene kuhusu Mungu kunena na kujua wakati Mungu ananena, kujua sauti ya Mungu. Yes. Niruhusu niseme ya kwamba wakati Mungu amenena. Whether umesikia ujasikia, ameshanena. Na akisema ndio, ndio. Hata kama imekaa miaka 14, akisema ndio basi. Mkondo wa maisha unabadilikia pale. Na akisema hapana, hata kuzimu yote inuke, pamoja na jeshi lake lote, pamoja na wanasiasa, pamoja na uongozi wa jamii, pamoja na ngome zote. Akisema hapana, amepinga. Kwangu mimi, Mungu ninenea kwa njia tofauti. Na nina imani ya kwamba katika theolojia kuna njia tofauti ambazo Mungu hunena. Huenda tukawa tunanena nawe hivi na nikwambie kitu, na hicho kitu unapokizingatia kikubadilishie mtindo wa maisha. Mungu amenena. Huenda ukawa unasafiri na uone tu bango pale Tandao TV, na uende hapo na uwasalimie na uambie nimefuzu tu juzi kutoka chuo cha utangazaji ama uanahabari, na upate umepata kazi. Ni Mungu alinena kupitia hiyo signage. Kuna wale ambao Mungu atakunenea wakati, kwa mfano umelala. Samahani mafua. Wakati umelala, uenda uote ndoto. Na hii ndoto ikuache na mawazo fulani ya kwamba unawazia sana. Nitanena kuhusu hadithi ya Samueli. Ya kwamba huenda usikie sauti, urudi ulize, unaniita? Sema hapana. Tena uende na usikie, tena urudi, unaniita? Hapana. Mara ya tatu ambiwa, ukiitwa sema niko hapa. Wow. Kwa hivyo Mungu hunena katika njia tofauti. Mungu anaweza kukunenea kupitia mtoto wako. Mungu anaweza akakunenea kupitia mkubwa wako. Mungu anaweza akakunenea kupitia tu kusoma Biblia. Hata kama hauna lengo, fungua tu Biblia unasoma, kisha unapata andiko fulani lina uhusiano wa karibu sana na hali fulani ambayo unapitia. Tuzungumzie Mungu ashakunenea na alisema nini? Mara ya kwanza kusikia sauti ya Mungu alikuwa anasema nini? Mimi mara ya kwanza kabisa kusikia sauti ya Mungu, kuna nyakati ambazo Mungu amenionya katika ndoto. Kuna nyimbo ambazo Mungu amenipa katika ndoto, na nikaamka niko na uimba, na nikiimba huo wimbo nasikia mpaka mimi mwenyewe ndani ya mwili wangu nasikia si kawaida. Ala, haswa encounter nimekuwa nayo na Mungu sana ni wakati, kwa mfano, ninaombea watu. Kwa mfano, watu wahujiuliza inakuwaje wewe huniambia yale ninapitia na sijakwambia. Inakuwaje wewe
kuniambia hali ya kwetu mpaka unaiombea na haujui kwetu. Lakini inafanya watu wanadhani ya kwamba atashika simu aniambie, "Hello pastor, ninapitia mambo fulani. Sijui Mungu anakuambiaje kuyahusu." Kama Mungu alinena nikiwa naomba kwa ibada ama nilikuwa naimba Mungu akanena, si automatic ya kwamba sasa tukikutana na wewe nitakuangalia na kumwambia, "Eh, Anton, Mungu anasema ulipata ajali." Mungu anasema. Kwa hiyo Mungu unena pia kwa wakati wake. Mungu hunena kwa wakati. Mungu sio robot. Ya kwamba tu nikifinya ati ehe, ngoja kwanza nikwambie kile Mungu anasema. Mungu anasema, Mungu hayuko standby. Wow. Ya kwamba tu ako hapo. Kile naamini ni kwamba Mungu huchagua wakati wa kunena, na pia kuna wakati utaomba Mungu anene na atanena. Amen. Naam. Amen. Pastor Timothy ametueleza kwamba Mungu huzungumza kupitia njia mbalimbali. Anaweza zungumza kupitia vitu, ndoto, hali, na amezungumza kuhusiana na hayo. Ameguzia tu kidogo kidogo kuhusiana na hayo. Lakini kuna mengi najua ambayo yanahusiana na Mungu kuzungumza. Je, Mungu ameaizungumza katika maisha yako? Na alikwambia nini? Na leo hii Mungu anasema katika maisha yako? Unasikia sauti ya Mungu? Unajua mchungaji, wengi tunashinda tukizungumza na Mungu. Sema prayers. Hata 40 days, 100 days, tunashinda katika prayers. Lakini katika kusikiza Mungu, ukiuliza mtu, "Maisikiza Mungu?" Atakwambia, "Mungu nizungumzia." Lakini ukiuliza, "Maisikia sauti ya Mungu?" Ni kweli sana kwa sababu. What is your take on this? Prayers, kuna watu huomba sana. Lakini ukiaimuuliza kama Mungu amemzungumzia, haezi kueleza. Ni kweli kwamba hilo ni kosa kubwa sana, na ni vile tulilelewa na kufundishwa kuanzia Sunday school, yes, shule ya Jumapili. Jambo ni kwamba mtazamaji, mawasiliano ni lazima pawe na mtuma ujumbe na yule ambaye anapokea naye atume majibu ama feedback. Yes. Na hivyo kama vile unaniuliza maswali, ninakujibu, nami ninakusikiliza ili nipate kile unataka, ili ni respond. Yeah. Na hivyo ndivyo Mungu alivyo. Sasa ile Mungu anajiuliza tu, hebu jaribu kuigiza uasumu wewe ni Mungu. Kwamba mtoto wako amekuja, amekwambia, "Baba, nimekuja mbele zako. Niko na hili na hili. Ninakuuliza, je, utayaruhusu haya? Baba, mbona hii na hii? Baba, naomba unipe mke. Baba, naomba kazi. Baba, naomba..." Kisha anamaliza na kuondoka. Mpaka baba anashindwa, "Na siungengoja basi nikujibu." So, kwa hivyo maisha yetu hatufai kuomba ni kama ni ratiba. Lakini unapoomba pia chukua wakati wa kutafuta Mungu anasema nini. Tuongee na Mungu, lakini pia tufanye nini? Tusikilize. Na iwapo kweli Mungu hafanyi kosa, akakuumba na kinywa kimoja na masikio mawili, inamaanisha alitarajia usikie sana kuliko vile unaongea katika maisha. Kwa hivyo ni vizuri, ina maana kwamba tuwe makini kila mahali tulipo kujua katika hii hali huenda Mungu anasema nini. Na niende tu zaidi niseme ya kwamba utajuaje Mungu ndiye ameongea? Yes. Utajuaje hapa ni Mungu ameongea, wala sio hisia zangu, wala si binadamu? Neno la Mungu ni Mungu. Biblia inasema katika Mwanzo moja, kuanzia mstari wa kwanza, hapo mwanzo palikuwa na Mungu aliumba. Na hivyo kama mwanzo ni mwanzo na Mungu, inamaanisha kila kitu kinapoanza, kila mwanzo Mungu ni Mungu. Kwa hivyo kabla hujaanza jambo lolote lazima uwe na Mungu. Na hivyo kama Mungu alikuwepo na neno lilikuwepo, nalo neno lilikuwa na Mungu, nalo neno lilikuwa Mungu, basi inamaanisha kwamba chochote ambacho unashuku ungependa kudhibitisha kama ni Mungu amenena, enda kwa Biblia. So hata kama kimesemwa kwa mzaa, ukikipata kinaandamana na neno la Mungu, jua ya kwamba pana uwezekano Mungu ameongea. Wow. Lakini lolote ambalo unalipata na halikubaliani na neno la Mungu, hata kama unasikia ni kama ni malaika ameongea, chukua na hatua ya pili, jiulize tena. Na mtazamaji, ni kauli yake Pastor Timothy Kitui, natumai kwamba unajifunza kitu pale.
Asante sana Pastor Timothy. Umekuwa baraka sana kushinda nao katika kipindi cha leo. Na najua kwamba kuna wengi wametazama na wameguzwa sana. Yes, lakini kwa hivi sasa ningependa uchukue nafasi labda kuomba na watu wawili watatu pale ambao wana mahitaji. Dadangu ambaye tunakuwa naye hapa Linda Nyongesa alipoteza mamake, na kuna wengine labda ambao wamepoteza, kuna wagonjwa pale, kuna watu ambao wanatamani wokovu. Labda omba nao, alafu tutakuwa narejea baadaye na mtazamaji niweze kucheza nyimbo mpya ambazo zimetolewa katika siku za hivi karibuni. Size 8 na Wahu wana nyimbo, The Angel Bernard Bia na nyimbo mpya, nitakuwa nazikuchezea hapa ndio soko mrefu. Lakini kwa sasa Pastor Timothy, maombi kwa wale watazamaji wetu. Asante sana iwapo umesikiza ushuhuda huu na huenda umeguswa mahali ungependa kuokoka. Nafasi ipo, unaweza mkiri Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Pata kanisa la karibu ambalo unaweza ukaongozwa na Bwana atakubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru kwa ajili ya mtazamaji wa Tandao TV asubuhi ya leo. Tunasema asante kwa ajili ya fursa kuja hewani, tunasema asante kwa ajili ya maisha yake. Ninaomba ya kwamba Bwana, wote ambao wanatamaa katika mioyo yao, ya kwamba Bwana uwanene. Siku ya leo tumejifunza kuhusu wewe unaponena. Naomba ya kwamba Bwana ukanene katika maisha yao, katika sauti ambayo wanaielewa. Na Bwana kushukuru. Ninaomba kwa wale ambao wanaugua sehemu mbalimbali za miili yao, wewe ni Mungu mponyaji. Wale ambao wanajaribu katika biashara na wangependa kuinuliwa, Bwana wewe uwatembelee. Wale ambao wamekutarajia kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya elimu, Bwana kawaonekanie. Ninakushukuru kwa ajili ya dada yetu Nyongesa. Bwana tunaomba faraja kutoka kwako, ya kwamba anapoomboleza siku ya leo, Bwana wacha roho wako akanene na moyo wake. Tunapolia tulie ndani ya Kristo, kwa sababu ni wewe ambaye huvuna na ni wewe huchagua wakati wa kuvuna. Katika wakati huu mgumu, katika wakati huu wa majonzi, Bwana wewe katika milki yako na rasilimali zako, Bwana wewe ukaje ukajitukuze ukaonekane. Na kushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Ninaomba ya kwamba Bwana ukaendelee kutupa mwelekeo kama jamii, ukatupe mwelekeo kama kizazi cha leo. Tunaombea vijana, tunaombea waimbaji, tunaombea wasanii, tunaombea wafanyabiashara, tunaombea wanafunzi, tunaombea waajiriwa katika vitengo mbalimbali, serikali na hata private sector, ya kwamba Bwana wewe ukazidi kujitukuza katika maisha yetu. Naombea media house hii, sante kwa kuifanya chombo, ya kwamba kupitia kwacho tunapata neno la siku, tunapata uwisho, tunapata burudani. Naomba ya kwamba Bwana ukazidi kuwabariki, ukazidi kuwainua. Asante maana wewe ni Mungu, wewe si mwanadamu useme uongo. Unapoachilia neno lako halitarudi kinywani mwako bure, ila litatimiza kusudi ambalo ulilituma kwalo. Tunaomba ya kwamba ukajitukuze katika maisha yetu leo na hata milele, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Amen. Mtazamaji, natumai kwamba imekuwa ni baraka. Nimefurahi sana kwamba umechukua muda na kumsikiza mchungaji, na pia umesikiza mazungumzo haya na pia kuchangia kwako. Lakini kwa hivi sasa ningependa tubarikiwe na hii National Anthem, hata kama amesema alimpigia simu. Alafu mtazamaji, nikirejea nitakuwa nakucheza baadhi ya nyimbo mpya ambazo wameweza kuzitoa wasanii mbalimbali. Nikwambia Angel Bernard yuko kwenye playlist ya kwangu, alafu Wahu na Size 8 Power itakuwa inakujia.